Bwana safi sana, so big up sana na tunampa sana pole meneja yetu Chacha. Ndio. Kwani leo ni siku ya tano tuko naye asubuhi mpaka jioni. Kabisa. Pole sana na kazi meneja Chacha. Muziki usiwe pressure tunaupiga vijana wako. Ndio majukumu. Punguza pressure. So tuko na Sultana. Kama kawaida wanawake ni wa kwanza kabisa. Na tunahakikisha wanafanya sanaa kwenye hali ya usalama. Unajua kuna jambo moja ambalo tuliongea kwamba muziki wa Singeli sio muziki wa kihuni. Yeah. Ni kazi kama kazi nyingine. Na watu wanaishi. Na ndio maana ukimwangalia kwanza dada Sultana. Yeah. Wewe muangalie kwanza muone. Hebu simama kidogo. Simama kidogo. Sultana simama kidogo tu kuone. Yeah. Hebu angalia Madam Music yeye mwenyewe pia ataona jinsi gani. Yeah. Muonekano wake udada ulivyo. Yeah. Alafu ukiambiwa kabisa kwamba anagonga vitu vizuri vizuri. Yeah. Katika upande wa muziki huu. Inakuwa hatari. Kwa kweli inakuwa hatari sana. Basi safi sana. So Sultana karibu sana. Asante. Haya, huko na nani hapo sasa? Tambulishe. Okay, anaitwa Nedi Mnyama. He's Nedi. My manager. Ah, manager yako eh. Jamani mameneji, mameneji. Bwana Nedi Mnyama. Mameneji, mameneji. Nedi Mnyama. Sasa Sultana getuimbia. Freestyle ama unaweza ukaimba nyimbo yako ambayo like, sisi tunapenda sana uimbe a cappella. Sawa. Twende hapo sasa. Kwanza kikao cha mwisho au ni wote peponi. Sasa mimi nikiimba nyinyi mtanitikia imeenda hiyo. Imeenda hiyo. Yeah, yani kazi yetu ni hiyo tu. Imeenda. Haina shida. Haina shida. Kwanza kikao cha mwisho au ni wote peponi. Imeenda hiyo. Nao nichukia godia wate motoni. Imeenda hiyo. Wanaodanga pate madanga lo madoni. Imeenda hiyo. Wanaopambana wapewe kiti mbinguni. Imeenda hiyo. Wanaonuna ukipata riziki. Midomo inawapinda na ulipo hawafiki. Imeenda hiyo. Wanaoimba kwa kupenda kiki. Wanakesha wanaroga kote fungiwe riziki. Imeenda hiyo. Ukipenda bebe hakikisha isichomoe. Imeenda hiyo. Akija ghetto mte usimtoe. Imeenda hiyo. Kemenye kiwa msiri basi na yeye apewe. Imeenda hiyo. Kama unapenda hela basi piga kelele. Imeenda hiyo. Naonaje wanangu mnaonaje? Imeenda hiyo. Nasemaje wauni mnasemaje? Imeenda hiyo. Naonaje wanangu mnaonaje? Imeenda hiyo. Nasemaje wauni mnasemaje? Imeenda hiyo. Safi safi safi. Basi imeenda. Sultana. Sultana. Okay. Kuna kitu nataka nikuulize, kwa nini imekuwa hivyo? Imekwenda wanangu, imekwenda wauni, kwa nini usiseme imekwenda shangazi, mjomba? Wanangu imejumlisha watu wote, wanawake, okay, watoto, vijana wote, alafu wauni ni wale wanangu wale. Bwana sasa kibati cha Uruguay bwana, tutakuwa na show siku ya kesho. Yeah, Mkuranga. Mkuranga. Yeah. Sasa wadau hapa naona wanatumia message bwana, vipi bwana Sultana, vipi? Mbona kama anatisha sana? Bwana anatisha vipi, atakuja kukinukisha pale kidogo. Unawaide nini wana Mkuranga? Tuseme inshallah. Au sie? Takuepo. Basi sawa. Sultana anasema atakuepo. Imeenda hiyo na kidevu cha kiko. Sawa kidevu cha kiko. Hiyo ni jina jipya kabisa. Atafika. Yaani wewe Sultana ataishi. Utaishi. Yeah. Miaka. Ataishi miaka. Hatari sana. Safi sana. So tunapenda sasa burudani kutoka kwako na tuna enjoy kwa sababu tunakuona upo na meneja na vile una kipaji, kwa hiyo tunajua safari itakuwa ni njema sana. Kwa hiyo ataishi. Yeah. Hata meneja pia Nedi Mnyama. Utaishi mzee. Kopo lako jipya linaitwaje? Imeenda hiyo. Producer nani? Side mtu tayari. Video tayari, itakuwa out soon. Bad, this week. Basi tunapata burudani. Wazee wa Kibati mupo? Ndio. Tusikie. Tusikie. Kopo jipya. DJ don't touch. Aha. Ah. Oh yeah. Aminia baba. Kwanza kikao cha mwisho au ni wote peponi.
uzidi unalana. Kula unga togabe imeenda yo. Dabo kiki onja jamani kidogo imeenda yo. Jamani Sultana umetisha imeenda yo. Ina noma imeenda. Bwana safi sana. So Sultana, yeah. Watu watakwenda kumaliza uondo hapa bure, watamaliza baadaye. Kidevu cha kukupokea simu tusikie. Ndio. Yeah. Hello. Wanamuita seneta ama soje Brazil. Bwana mambo vipi? Safi, harakati zinasemaje mzee? Eh bwana, tuko poa mwanangu, ananiita MC Kidevu cha kuku ndugu yangu. Jitambulisho Tanzania kufahamu vizuri. Eti ukisikia chochote kuniusumi, enzi wangu simwambie hata takuona cha. Kama kawaida. Bwana anaitwa Seneta Kilaka. Eh bwana, unawaambia nini wa Tanzania kuhusiana na vibe la kesho, show kali kutoka kibati cha Uruguay ndani ya Mkuranga? Unawaambia nini Seneta? Bwana kesho mimi nimewapangia kwa sababu sitakuwa peke yangu, surprise ni nyingi, pia kuna mwanangu mkataba kama kawaida mzobishi, tukaenjoy. Ndio. Mengi pia. Au vipi? Chuo wangu. Bwana kuna surprise moja ambayo pia unaifanyaga sana bwana. Ile surprise vipi? Itakuwepo Mkuranga? Kama kawaida, yani ninakwambia sitaki kumaliza maneno mengi kwa sababu mimi napenda kufanya action kuliko maneno. Bwana hebu waimbie kidogo Tanzania. Kidogo tu kusikie. Kidogo tu. Eti ano miliki si wangu nani? Unatambona baba anapiga simu kwangu. Na chati naye. Naongea naye. Ambaye pompa moyo wangu. Bwana Seneta Kilaka. Waambie kabisa mwanangu, mitandao ya kijamii unapatikanaje? Bwana kwenye Instagram Seneta Kilaka, YouTube Seneta Kilaka, Boomplay Seneta Kilaka, TikTok Seneta Kilaka, Spotify Audio Match kote Seneta Kilaka. Eh bwana vipi, ushakunywa na bokiki hapo? Eh bwana, na bokiki kama kawaida. Eh bwana, nasikia panisha vibe. Nasikia kama chungu kinachemka hapo vipi? Soja Brazil gashiba gashiba toga abe soja. Hapana, kwa nini kuna mama mtu nakwambia usile. Eh bwana Seneta, nakwambia tukutane Mkuranga kesho, usikose mtu mzima. Bwana haina noma ndugu yangu, tuko pamoja bwana. Kaji wana kusalimia hapo. Bwana bamkwe, bwana pumzika, kesho una kibarua kirefu mwenzangu. Bwana hata leo ni hapa nimejisikia vibaya kutokuwepo hapo kutokana na dharura ambayo nimeipata, ila wangu wasiwasi wangu. Au sio, haina shida, wamekusikia Watanzania na wana imani na kibati, kwa hiyo limekwisha hilo. Yaani kesho mimi na mwanangu mkataba tunakuja kufunga historia hapo Mkuranga, kwa hiyo kesho yeah. Mimi na imani wanangu wa Mkuranga wasitaki kuadisiwa, waje wajionee. Basi unyama ni shazi kabisa. Haina noma bwana. Boa Seneta bwana. Bamko siku mwema bwana bamkwe. Natakia nani pia. Haya. Haina noma. Bwana safi sana Sultana, sasa waambie wa Tanzania wanakupata vipi? Namba zako za mawakoto pamoja na akaunti zako. Okay, meneja maliza hapo. Maliza meneja bwana. Usimpe shida msanii bwana. Sultana anapatikana kwenye Old Kitu platform kwa jina la Sultana. Yeah. On Instagram official Sultana TZ. Yeah. Boomplay of Sultana TZ. Yeah. YouTube official Sultana. Yeah. Everywhere. Ah, na namba za maokoto ama namba za michongo. Ah, 0684 0684 290 514. Namba za meneja ama namba ambazo unaweza kuwasiliana na Sultana, si ndio? Hiyo namba ni kila yeah. kitu. Yeah, ni 0684290514. Basi safi sana. So sisi tunatakia safari njema bwana. Asante sana. Ah, sisi mtu hatari tuondoshe. Imeenda hiyo.
Bwana safi sana. So tumependeza ama tunapendezaga. Japo leo tumevaa ma t-shirt fulani hivi kutokana na siku na wakati. Ndio kawaida yetu. Lakini Kaitan and Diamond Platinumz anapatikana pale Karume Ilala. Ndio. Watoto wa mjini atuvai midosho. So unaweza ukampigia namba 0789 379586 0789 379586 Maana hapa tuna mabegi ya nguo tumetoka nayo kwa Kaitan kwa ajili ya show ya kesho. E bwana, tambua kwamba mbishi pambakali ndio habari ya mjini kwa sasa hivi. Yeah. Mbishi pambakali ndani ya Kimara mwisho. E bwana, umetisha sana mwanangu. Kodi zako ni za kijanja. Yeah. Kama unavyoniona hapa MC Deve. Bwana, kuna jamaa mmoja anaitwa Laxi mzee wa Tabata. Yeah. Laxi mzee wa Tabata yeye ametoka kutupia pamba pale kwa mbishi pambakali. Yeah. E bwana, ni Kimara mwisho pale. Yeah. Wewe ukifika tumpigie namba hii hapa 0742 433378 0742 433378 Mbishi pambakali. Mitandao ya kijamii pia andika tumbishi.